Bendu, Papa. Kifungua. Chairman. We want you to influence hizi cooperatives ambazo pia siko sasa hapo majirani. Influence hawa. Tumia hawa ward administrator na nyinyi watu wa cooperatives. People should now be going for benchmarking to this cooperative. Sita kusikia ati watu wanaenda sijui wapi benchmarking. Kama sasa ni maneno ya business, tumeni hawa ulendu. Tuma wengine tuyelu. Wale wa kilimo ya maziwa, processing na nini. So, otherwise you have our support. Sisi tawa support tu. Dawa ya deni ni kulipa. Na nimefurahi mnaelewa lazima mulipe. Kando na hii, tuna promote maneno ya macadamia, coffee na kahawa. Kule kwenu lenguse hiyo location. Pandeni avocado. Hiyo weather yenu mukipanda, mutakula pesa. Hata hii nasari yenu sasa, anza kutafuta certification ya KEFIS, mwanze kutufanyia nasari ya avocado, mutufanyia nasari ya macadamia, fanyeni nasari ya kahawa, kwa sababu wakulima wanahitaji hiyo miche sasa kwa wingi. Kama saa hii, sisi kama serikali tutapeana kahawa seedlings 1,500. Lakini ile wakulima wanahitaji ni 1,200,000. Tuko na upungufu ya 1,600. Sasa wakulima wangekuwa wananunua kwenu. Kwa hivyo wakati wafanya pia nasari ya miti, sasa mwanze kufanya expansion, kufanya nasari ya certified seedlings, ya cash crops ambaye tunahitaji. Vijana wako na information, wako na technology, lakini wameshindwa kuunda pesa kwa sababu hawana ufumulivu. Mimi nikikumbuka tukianzisha hii cooperative yenu, hiyo 2,500,000 ilikuwa kazi ngumu sana. Lakini sasa angalia mahali muko. Saa hii muko na Udemaisa, hamuna deni. Muko na Randa ya TNG, hamuna deni. Muko na Agrovet, mumechukua 3,000,000, hamuna deni. Saa hii mumechukua tractor. So ningependa kuomba wale vijana wetu pia waungane na vyama vya ushirike. Vyama vya ushirika. Wasione inachukua muda. Unajua vijana wanataka mambo ya haraka haraka. Mshwari, Mpesa, mambo ya haraka. Lakini building capital takes a long time. Kuunda mali inachukua muda mrefu. Sio jambo la siku moja. Kwa hivyo, there is no popcorn economy. Even if you talk to great entrepreneurs, Chandaria na wengine, watakuambia ilichukua muda kubuild the kind of enterprises that they have. Sio kitu ya siku moja. Kwa hivyo, ningependa kuhimiza youth. Mukiona kwamba cooperatives inaendezwa kwa njia ya samani, obsolete and outdated ways of doing things, ingieni ndani na mufanye hiyo ICT yenu ambayo mnajua.